Basi baada ya muda mrefu, Mzee Mchekea Mwezi alirejea nyumbani kutoka Kiamboni alipokwenda kumjulia hali mdogo wake ambaye alikuwa anasumbuliwa na maradhi, na kwa kweli kama asingekwenda basi mdogo wake angekwenda jongomeo njia ya marahaba. Waama alifika kigiza cha jioni. Aha. Kwa sababu ya uchovu akapata chakula kwenda kulala. Na madhali Mzee Mchekea Mwezi ni mtu wa kazi, alikuwa na desturi iliyo njema kuamka asubuhi na mapema aende katika shamba lake na kuanza majukumu ya siku. Tofauti kabisa na utaratibu, Mzee Mchekea Mwezi aliamka saa 11:30. Kwa sababu gani? Kwa sababu jogoo wake aliyemzoea ambaye alikuwa anawika mishale ya saa 9:30 mpaka saa 10 alichinjwa na wajukuu zake na yeye pasipokuwa na habari. Sasa amerejea namna vile, anauliza wajukuu zake mara baada kutoka shamba, aha, kulikoni? Nimejaribu kumtazama jogoo wangu zizini katika banda, sikumuona. Wakabaki wamenyamaza wale wajukuu. Na kwa kweli jambo lile lilimsononesha Mzee Mchekea Mwezi kuwauliza tena, mbona mmeninyamazia? Sina wauliza jogoo wangu kulikoni? Wakamwambia, bwana, sisi tumemchinja kwa sababu sisi twapenda kulala na jogoo wako mara zote asubuhi, hata sisi hatulali vizuri, anatuamsha kokoliko kokoliko, na sisi tuliona ulivyokwenda kijijini, hiyo ingekuwa ni abra ya sisi kumchinja. Mzee Mchekea Mwezi alikirihishwa. Najua kukirihishwa ni kuudhiwa ama kuchushwa. Walimchusha Mzee Mchekea Mwezi, walimuudhi. Kile kitendo kwa kweli kilimsononesha sana. Waulize wajukuu wangu, mwamchinja yule jogoo mzuri aliyekuwa akituamsha? Jogoo aliyekuwa anatutoa katika usingizi, nyinyi mwamchinja, mwamla nyama kwa sababu mwapenda kulala? Akasema, ama kwa hakika watu wavivu wana desturi ya kuua vile vitu vinavyowaamsha. Watu wanaopenda usingizi daima wanapenda kuwaondoa wale ambao wanawaamsha wakati wote. Ndio akasema, angalia katika jamii vile vile, yule jogoo anayewika kusudi kuamsha watu waondoke katika uzimbezimbe, waondoke katika uvivu, waondoke katika hali ya kutokuwajibika, jogoo yule huchinjwa mchana kweupe. Maana watu hupenda usingizi, wasitake kuamshwa tena. Ndio akasema, mlichokifanya mmekopa kutoka katika jamii, tabia yenu kuua jogoo anayewika, na yule jogoo alikuwa mali ya jamii nzima. Kokoliko kokoliko ilikuwa ni mwanzo wa asubuhi njema, ilikuwa ni mwanzo wa kuanza majukumu mapya, kwenda shambani na mboga kuzilimalima, kwenda shambani na mazao kuyapalilia, kwenda shambani na utajiri kujipatia. Ninyi mmemchinja jogoo yule aliyekuwa anatuamsha. Wabadu wakatabau fakir, langu jina ni Joramu Nkumbi, na yuka huku nikiweseka kuendwa zini. Naam.